Mtazamaji wa Mlondo TV, ni mchezo wa leo NBC kati ya Mbeya City zidi ya Singida Big Stars, ambapo Mbeya City atakuwepo nyumbani majira ya saa 10 kamili alasiri akimkaribisha Singida Big Stars. Mchezo unavyoendelea katika msimamo wa ligi, tukiangalia Singida Big Stars ipo nafasi ya 4 akiwa amecheza michezo 16 na magoli 5 na pointi 30, wakati Mbeya City akiwa nafasi ya 10 akiwa amecheza michezo 16 ana goli 1. Wakati michezo ambayo imekutana uso kwa uso kati ya Singida Big Stars dhidi ya Mbeya City ni tarehe 21 Agosti, ambapo Singida alishinda goli 2-1. Tukiangalia michezo mingine ambapo Mbeya City alicheza na timu tofauti tofauti, alifungwa na Dodoma Jiji 2-1, alidraw na KMC, pia alifungwa 2 dhidi ya Young Africans. Tukiangalia michezo mingine ambapo tunamuona Singida Big Stars akiwa ameshinda goli 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons, pia amefungwa 2-1 dhidi ya Coastal Union, pia ameshinda 3-0 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo basi, mtazamaji wa Mlondo TV, kama bado hujasubscribe, subscribe hapo chini kuweza kupata matokeo ya mechi hapa.